Mheshimiwa rafiki yangu, Mheshimiwa Kieni, Mheshimiwa Deputy President wa Republic of Kenya, all protocols observed kwa sababu ya muda. Kwaya yetu ambaye imetumbuiza sisi sana leo. Kanisa mzima, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Wacha ni wasalimie na salamu yetu mureyaro. Mureyaro. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. AKA form ni kujituma. Semeni form ni kujituma. Kwa sababu mimi najitumanga sana. Mimi ndio mbunge wa Manyatta kule Embu. Na pia kule bunge, mimi ndio chairman wa young members of parliament in both National Assembly and the Senate. Nimekuja hapa leo kumzindikisha Deputy President kwa sababu aliniambia hii kazi ya kujenga kanisa tutaifanya Kenya mzima. Na mimi nataka kumshukuru kwa kipekee kwa sababu ya kuongoza katika ujenzi wa kanisa zetu Kenya mzima. Tafadhali mpigieni Deputy President makofi. Mimi niko na maneno matatu tu alafu niketi. And Your Excellency, mimi nataka kuanza kusema wakati nasikiza viongozi wengi wakiongea, sometimes naona kama tunatupa mwelekeo. Na ningeomba sana kama vijana tuhakikishe tumeweza kuweka wananchi wetu in the developmental agenda ya nchi yetu. And Your Excellency, I am a witness ya ile kazi umefanyia nchi yetu. Your Excellency, wakati watu wanasema wamekutana sijui Limuru, sijui namba ngapi, wewe tumekutana na wewe Meru tukiongea maneno ya kahawa. Hiyo naweza iita Meruan kwa sababu tulikuwa naongea maneno ya kahawa. Na kutoka kwa hiyo Meru, Your Excellency, saa hizi reform za kahawa ziko karibu pale mwisho, wakulima wetu wapate kitu kwa mfuko yao. Your Excellency, umetupeleka mpaka kule kunaitwa Kericho. Hiyo waja niite Kericho 1. Kuongea maneno ya majani chai. And Your Excellency, kutoka kwa hiyo Kericho, mkutano ya Kericho, saa hizi ile bonus ya majani tuna expect this year ni bonus ambayo itapita zote katika zile zimepeanwa katika nchi yetu ya Kenya. Your Excellency, umetuweka pale Karen kuongea maneno ya horticulture, zaidi maneno ya avocados na macadamia. Kutoka kwa hiyo mkutano, Your Excellency, saa hizi macadamia ile tulikuwa tunanunua, tunanunuliwa shilingi 20 last year, saa hizi, Your Excellency, iko karibu 130 shillings per kilo. Tafadhali mpigieni Deputy President makofi. Your Excellency, umetembea Kenya mzima ukitengeneza mikutano ya kuongea maneno ya maendeleo na maneno ya well-being ya vijana wetu. Mimi nataka kuambia wananchi ya kwamba tumekuwa na mikutano ya kupigana na maneno ya dawa za kulevya na pombe. Saa hizi tumepata witness hapa mama akisema saa hizi maneno yao iko sawa, vijana wamerudi kwa boma, hata maneno imekuwa si tukienda kila mahali. I think that is the right meetings that we are supposed to do. And Your Excellency, there is no other any way ya kuunganisha mlima Kenya. Ni maneno tu ya maendeleo na maneno ya maendeleo peke yake. Mkutano ya masaa sita na hakuna hata agenda hata moja ya maneno ya ukulima yetu, ya maneno ya vijana yetu. Hiyo haikuwa mkutano, ilikuwa watu wamekuwa wamemisiana sana, wakaenda kuketi chini kuongea maneno yao. Mnakubaliana na mimi? Na nataka kusema hivi, Your Excellency, mimi nikikuangalia, mimi naonanga muujiza ya Mungu. Ukiona mtu ambaye amekuwa MP one term, then the next dispensation anakuwa Deputy President, huyo ni mtoto ya Mungu.
Huyo ni mtoto ya Mungu. Na nyinyi mnaimba mnasema beo ya gaide kagatia. Beo ya gaide kagatia. And your excellency have ever told my young members of parliament. Nawaambia ukiwahi tamani kitu iko juu yako. If you ever wish to be happier. Ule mtu amekalia hapo juu kwanza mpe heshima kubwa ili hiyo kiti ile siku utaikalia ikue na ile nguvu ambayo inafaa kuwa kwa hiyo kiti. Na bado nataka kurudia hiyo advice kwa vijana wenzangu. Lakini your excellency, mimi ni mdogo sana kukushauri. Lakini nakushauri hivi. Hawa watu wote, hata wenye nimesikia huyu bazu akiwataja, mimi nataka uwakalisha chini. We are all your children. Kalisha wao chini, waonyeshe mwelekeo. Kwa sababu watoto pia, wanaweza wapigwa mjeledi, ndio warudi barabara yenye wanafaa kurudi. Sini ukweli? And your excellency, before nimalize, mimi nataka kuguza kidogo maneno ya sheria ambayo tumeletewa bunge. Sheria ya finance bill. Your excellency, it is not fair. Watu wanaketi katika ministries. Wanaleta proposals bunge zile zinatuchanyanganya. Your excellency, kutoa pesa ya feeding program ya mashule badala ya kuongeza. Hiyo ni kupigana na wale mahaslas ambao wametuweka kwa hizi viti. And your excellency,